Tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC imeanzisha uchunguzi wa vurugu iliyotokea katika ofisi ya spika wa Nairobi Beatrice Elachi iliyowahusisha wawakilishi wa wadi. Kwa mujibu wa EACC ni kwamba wawakilishi hao walikiuka matakwa ya sura ya 6 ya katiba inayohusiana na uongozi na maadili. Wakati huo kesi ya iwapo Beatrice Elachi atasalia ofisini au la itaanza kusikizwa siku ya Ijumaa. Mwanahabari wetu Kennedy Mureithi sasa ana maelezo zaidi. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa wawakilishi hawa wa kaunti ya Nairobi walipoandamana mmoja baada ya mwingine kwa minajili ya kumngatua spika wao Beatrice Elachi hiyo jana. Walitaka asifike ofisini humo tena, wakisisitiza hatua yao ya Alhamisi iliyopita ya kumngatua haiwezi kubatilishwa. Walisema uwepo wake ulikuwa kinyume na matakwa yao, lakini huenda sasa wakajipata taabani. Tume ya EACC inawasaka wahusika wakuu wa vurugu hiyo. Kwa mujibu wa barua ambayo NTV imeiona, kiongozi wa wengi katika bunge hilo Abdi Guyo anatakiwa kufika mbele ya EACC Jumatano hii kuandika taarifa ya yaliyojiri katika mtafaruku huo. Madam Elachi, with all due respect, she needs to respect herself. If your employer is not satisfied with your job and he has sent you packing, you've got no business to impose yourself on your employer. Aidha, wawakilishi wengine walionaswa katika kamera wakiendeleza fujo watafuatiliwa. Kwa mujibu wa barua hiyo, wawakilishi hao walikiuka matakwa ya sura ya 6 ya katiba inayoangazia uongozi na uadilifu. Kwa sasa NTV imearifiwa kuwa EACC inachunguza kwa makini video hiyo kwa lengo la kuwanasa washukiwa wakuu na waliopanga uvamizi huo. Picha hii ya wawakilishi hao walioonekana katika vurumai hiyo wakipiga mtindi imesambazwa sana katika mitandao ya kijamii, ikidaiwa kuwa walishiriki vinywaji hivi kabla ya kusababisha hayo. Wakati huo huo, mahakama imetoa afueni kwa spika Elachi kuendelea na shughuli zake ofisini hadi Ijumaa, pale ambapo kesi ya iwapo ataendelea kusalia ofisini mpaka kesi yake ikamilike itaamuliwa.